Yo, what's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Once again, it's your boy BBOYHRY, B-Boy Harry, straight out of FMK, football made in Kajiado, and this is FMK Mazoe for show. Na nyuma yangu manze kuna game moja freshi zaidi ya barida inaendelea manze, ni kati ya ERETETI FC versus KIEKONYOKIE. Man, ile game moja freshi manze, kuna mavijana tu at least wamekujisanya hao wenyewe tu mdogo mdogo. Grassroots football mse, tumamfutu kuingia tuko deep, yani pale vyo interior, wanitaka interior ama rural. So, wacha at least ni cheki game tu nipilka pilka iko aje. Na pia naweza come through at least na maplayer wawili watatu watuambie by the way experience yao iko aje au sio. So ladies and gentlemen, boys and girls, kama kawaida ni boy wenyu wa nguvu, BBOYHRY, B-Boy Harry, big up, running. Boom. Buda. Yes sir. Mambo vipi? Poa. Uko freshi? Fresh barida. Nice one. Napenda jo manzi uko freshi zaidi ya barida. Naweza penda pia tatli supaze sauti kiasi. Leo nimesema nitembee mtaa yenu bana. Hebu tuambie tuko wapi? Tuko hapa hivyo place inaitwa Sholinki. Kweli. That's the name of the place. Wewe kwa majina unaitwa nani? Kweli. Nice one. Unachezea position gani na timu gani sasa hivi unachezea? Unachezea KIEKONYOKIE FC. Winger. Wewe ni winger. Nice one. So far experience yako ikoaje bana? At least tumekaa mtaani na tuna namna talent pia. Bado experience ya kwa standard inafaa kuwa bado. I think so. Sawa. So any parting shot maybe probably kenye unaweza ambia mavijana mtaani wenye wanakuona sasa hata mafans? Unaweza ambia bro, mtaani kwa it's a very good game. Kweli. Nice one. Tupe vijana wote moral. Nice one. Moral manze. Big up. Naona bado games zinaendelea. Endo kapige yako. Nice one. Niko fiti muda. Sauti iko bana. Sauti iko. Jo buda, mambo vipi? Poa sana. Uko freshi? Fresh. Ambia mafans bana mtaani unaitwa nani? Emmanuel Pasaloi. Bola wa ERETETI. Kweli? Leo tuko kuja friendly tuweza na kwenye KFC. Nice. So vijana wanokuja kujibamba. So naambia vijana. Acha madre. Ingie Zido. Kweli. Kweli. Nice one. Big up. Napenda sana. Mwanzi endeleeni hivyo hivyo, sio? Situpatane basi round 2. Wazi.